tulipeana 357 milioni na First Bursary mbele ya umati ya wazazi, mbele ya media, na checks tukapeana ziende kwa mashule. Then the same officers in the docket ministry wakachukua checks zikarudi tena kwa ofisi, badala check kwenda kwa jina ya shule wakararua check, wakatoa another checkbook, wakaandika check kwa jina ya proxies wao na kwa jina ya private limited companies, na pesa ikatolewa, watu wakagawanya, na hii ni pesa ya umma. Auditor General kesho atauliza, mwenye kuulizwa pale ni governor. Senators kesho ataniekea moto governor, hii pesa ilikuwa diverted ya maskini ikaenda kwa private companies, ulifanya nini? Nilichukua hatua, nimepeleka kesi kwa EACC, barua EACC iko hapa, nikatumia banking fraud kunisaidia kupata statements na kufreeze accounts. All the accounts were frozen. Mtu yote ameandikiwa ile check wamestakiwa, na wamesema hii kazi hawakufanya peke yao, wamefanya na maofisa wangu katika docket ya education. Ni nani mkubwa wa education? Ndio yule amejiuzulu, na mimi amenifanyia kazi vizuri. Makosa yangu na yeye imeingiana after mali ya umma imeibiwa. Charge sheet ziko hapa nitawapatia. Barua ya SSC kwa hapa nitawapatia. Barua ya CBK ku freeze account ya pesa za umma zimeibiwa ziko hapa nitawapatia, ndio kesho msipelekwe kotini. Kwa hivyo nilimwambia, hii maneno lazima watu kwa doketi yako, hao waizi wa kuiba peke yao. Sisi tuliandika check kwa jina ya maskini, kwa jina ya mashule. Inakuwaje check after tumeandika, tumeenda media wameondoka, zinarudi kwa ofisi, zinabadilishwa jina, zinaandikiwa private company? How is that possible? How is that possible? Kwa hivyo sisi tunapongeza DCI, tunapongeza EACC, banking fraud na DPP, na tunaomba, tunataka mtu yoyote yule amehusika na hii wizi na Robins County akamatwe. Mumeona hii ni wizi ilianza from 2013, lakini wakati yangu 2017, 2018 nimeigundua, nimeimulika, na tayari watu zaidi ya 10 tumepeleka kotini. Na watu tu wamepelekwa kotini, tukiangalia uwezi pewa check kwa jina ya Isili Boys ama Mombasa High School, alafu the same check irudi iandikwe jina ya kampuni, for example Karim Limited, na sisi tulipeana ikiwa ya shule. That is... Naam, mtazamaji huyo hapo gavana wa